Ya, niambie shoga. Kuna mkaka anakaa hapo katikati hapa. Mkaka gani? Kafupi fupi hivi keusi kana manywele. Sio anamuita Bigi, sio ni nani? Pale pale pale. Kwa shoga yangu. Shoga. Nimemwambia mimi nimeolewa lakini haelewi. Ananisumbua yani mpaka nachoka. Kila siku ananipigia masimu, manini mara anatuma hela, yani hata sijui ana shida gani ile. Sasa shoga yangu, hajui kwamba wewe ni mke wa mtu. Haelewi. Yani nishaongea. Sasa shoga yangu, unajua lakini hawa wanaume wanakupenda ukiwa kwenye ndoa yako. Yeah. Shoga yangu ukiachika kabisa. Anasumbua. Ndio hilo kweli kabisa. Wapo wapi shoga yangu? Ila sasa ana maokoto. Yapo. Baba watoto tena ndugu yangu tena nianze kufanya huo uuze. Shoga yangu. Umeiva kidogo ufanyie hapa. Ngoja tutaangalia lakini unajua ndio kwanza unaanza hivi inaonekana sina uhakika ana ushoga wangu ndio hivyo zingatia maokoto kama anaye kweli. Sasa shoga wangu mimi ngoja nikuache utanikuta mbele. Haya poa tutaongea basi. Poa lakini zingatia kama nilivyokuambia. Haya usijali sawa. Haya. Unaendeleaje? Niko poa. Fresh kabisa. Fresh. Sama tokea juzi. Nzuri tu. Nimefurahi kukuona. Nashukuru. Lakini unazingatia neno nilokuambia juzi? Bado lakini ndo na sikia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ukiwa na mimi, kwanza wewe utakuwa na maisha mazuri. Kwanza mimi na mtazamo na kuangalia wewe una maisha fulani unahitaji kupewa. Na maisha hayo mimi nahitaji kukupa ukinikubali. Uongo. Nzuri ambayo unahitaji kusimama kwenye biashara fulani. Kwa hiyo ukiwa tayari kuwa na mimi, unaweza kufaidi vitu vingi. Yule jamaa mbona hana chochote cha kukupa mwanamke mzuri kama wewe? Kwa hiyo ina maana yani amjaniona siku zote naona niko kwa ndoa yangu na mnaanza kunisumbua. Kwanza mimi nilikuwa sio mkazi wa hapa. Na mimi tokea nianze kukuona wewe ndio nikaanza kukufuatilia. Hajakupa habari zangu labda. Habari zako ninazo ndio maana nimekufuata wewe. Sasa mimi sisha kama nimeolewa. Sawa umeolewa, lakini mimi nahitaji kukupa mtazamo mwingine wa maisha. Na nafasi yako wewe mimi nitafurahi kwanza. Nasikia mimi nahitaji nipe hiyo nafasi yako. Dada, shabiki ni mtu ambaye ana uwezo wa kukosoa kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kukifanya hata robo. Unamaanisha nini kaka? Sijaelewa bado. Utanielewa tu. Usiruhusu mgombea yoyote ukamkabidhi jimbo lake kwa sababu ya kuja na sera zake za ulaghai. Nikushauri tu kitu dada. Wewe ni binti. Na huu ndio wakati wako wewe sahihi wa kufanya maamuzi ambayo yana uwezo wa kukujenga au kukubomoa. Hawa wanaokuja sasa hivi kukufuata wewe ni kwa sababu upo kwenye ndoa yako dada yangu. Lakini ukisema vuruge ndoa yako, hawa unaowaona hutowaona kamwe. Lakini anachosema kaka ni kweli. Mimi basi tena siwezi basi. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.